hit the subscribe button and click the notification bell to be part of the conversation. Bro, ni haja kwa mzee prezi anaongea mzee na nilikuwa nataka nisikie hizi mzee anasema nini. Nilikuwa nataka ningie ni watch TV kidogo. Nisikie anasema aje. Wewe uachie hapo. Sina TV bali sijabai bado. Fanya hivi basi, nisaidie na TV yako, niende ni watch alafu nakurudishia kishamaliza kuongea. Akishamaliza tunakurudishia. Bro, wewe ni mtu wangu man. Wewe mtu wangu. Sawa. Salamu alaykum. Alaykum assalam. Salam alaykum. Wa alaykum assalam.